Shughuli za kawaida zilitatizika katika hospitali ya kaunti ndogo ya Cheptai, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, baada ya wafanyikazi kusitisha huduma mbalimbali wakilalamikia madai ya kutolipwa kwa jumla ya miezi 9. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Newton Mono, wanasema wameafikia hatua hiyo baada ya idara husika kukosa kuwalipa kwa miezi 9, wakisema kwamba kwa sasa wanahangaika wasijue wanakotoa fedha za kujikimu kimaisha. Kwa sasa wanadai kushiriki maandamano ya amani kushinikiza kulipwa mishahara yao ifikapo mwisho wa mwezi huu, baada ya kuandaa mazungumzo na bodi ya hospitali hiyo. Wafanyakazi waliamua kuweka vifaa chini kwa sababu ya haki yao ya mishahara ya miezi 6 ambao hawajawahi kulipwa. Na imepatikana ya kwamba wameteseka, wengine naishi kwa maduka ya watu, wana renda, wana nini. Na kwa hiyo waliona fadhali watoe message kwa kugoma, waligoma. Kitu kibaya peke yake ni hawa kutukupokea vitu ambayo wanahitaji, ambayo inaweza kuwaendeleza katika maisha yao, kwa maana wanakomboa majumba, wanakula kwa taabu, kwa shida, na mishahara yao bila wanalia, bila wamesema ni hivyo tu, bila nami nilikuja nikawapata wanalia. This year 2024, it is 6 months that we've worked without pay, but there are some pending salaries for the year 2022. There is 1 month that was not paid, the month of February 2022, in the year 2023, the month of June and the month of October was not paid. So these amount to 9 months without salaries. And due to that, some of us have been depending on loans, have been depending on borrowing monies from Shylocks, who have in turn threatened our lives. Some landlords have chased us out of their houses because they demand their money.